GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye GenX Online TV. Natumai ni buheri wa afya kabisa. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja ya kati ya mchezo mzuri zaidi katika kombe la CAF Confederation Cup linaendelea. Moja ya timu nzuri ni kati ya timu ya Azam, ambao hawa Azam wanakutana na timu ya Pyramids kutoka kule katika nchi ya Misri. Mimi nakukumbusha tu, kama hauja subscribe na kubonyeza alama kengele, basi wakati ni wako subscribe, bonyeza alama kengele ili mradi wewe mtu wa kwanza zaidi kupata habari na details nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea katika masuala ya kisoka. Moja kati ya mchezo mzuri zaidi, mchezo ambao watu wengi tunasubiria kupata kuutazama, ni huu kati ya timu ya Azam dhidi ya timu ya Pyramids. Najua wewe pia ni miongoni mwa wadau